Tarehe 29 imebaki kuwa kumbukumbu yenye mafunzo makubwa kwa taifa letu. Ni siku ambayo baadhi ya makundi ya watu yalihamasishwa kupitia mitandao ya kijamii kuandamana wakidai kutafuta haki zao. Lakini kwa masikitiko makubwa, yale yaliyodhaniwa kuwa maandamano ya amani yaligeuka kuwa ni vitendo vya uhalifu na uharibifu mkubwa wa mali. Katika matukio hayo, miundombinu ya barabara iliharibiwa, maduka ya watu binafsi yalivunjwa na kuporwa mali, vituo vya mafuta kuchoma moto. Lakini madhara hayo hayakuishia hapo tu. Baadhi ya magari ya watu binafsi yalichoma moto, magari ya mwendo kasi na maeneo ya kununulia tiketi yaliharibiwa na vituo vya polisi kuvamiwa, na hata baadhi ya nyumba za raia waliokuwa hawana hatia ziliunguzwa na kuharibiwa. Kwa hakika huu ulikuwa ni uhalifu wa wazi uliowasababishia wananchi wengi maumivu, hasara na hofu. Athari za vurugu hizo zilisababisha hadi huduma za usafiri wa umma kusitishwa na maisha ya watu wengi kusimama kwa muda. Zaidi ya hayo, baadhi ya ndugu zetu ambao hawakuwa na hatia walipoteza maisha wakati wa machafuko hayo, jambo lililoumiza na kukumbusha thamani ya uhai na amani ya kila raia. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, zaidi ya wahalifu 400 wamekamatwa na taratibu za kisheria zinaendelea dhidi yao. Matukio hayo yameacha alama kubwa, majonzi na tahadhari kwa jamii nzima juu ya madhara ya maandamano yasiyo na utaratibu. Ni muhimu kwa Watanzania wote tutambue kuwa maandamano yasiyo na kibali cha kisheria ni kosa na mara nyingi huishia kuleta hasara badala ya faida. Tunapaswa kutumia njia sahihi za kisheria kuwasilisha maoni, malalamiko au madai yetu bila kuvuruga amani. Amani ni nguzo kuu ya maendeleo. Bila amani hakuna biashara, hakuna elimu, hakuna huduma bora na hakuna ustawi wa jamii. Ni wajibu wa kila raia kulinda amani tuliachiwa kama ni urithi kutoka kwa wazee wetu. Tarehe 9 Disemba ni siku ya uhuru wa Tanzania, siku ya furaha, mshikamano na heshima kwa taifa letu. Tutumie kusherehekea mafanikio yetu kama nchi huru, si kuanzisha vurugu na uharibifu. Amani inaanzia kwangu, kwako na kwetu sote wa Tanzania. Tuchague amani, tukatae ghasia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.